baada ya mapumziko mafupi tunarudi sasa, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ni sawa kuoa na kukaa nyumbani na mke wako? Niko upande wangu, nategemea kwanza wazazi wenyewe kwa wanaumri gani. Kwa mfano kama wazazi ni watu wazima, hawawezi tena kujitafuta, mimi naona ni sawa tu kukaa nao pale pale. Upande mwingine kuna kama ni inatengemea wazazi na wenyewe, kama wanapenda au hawapendi, wale wazazi wengine hawapendi watoto wao waoe alafu wakae nao pale nyumbani, inatokea ugomvi mara huyu mama mko hivi, mara mko hivi. Inategemea na wazazi wenyewe. Mimi nishakuaga, nimeshakaa na mke wangu kwa mama na wazazi wangu, lakini nyumba moja. Hilo ni vurumai, kwa sababu kwanza anatakiwa asubuhi aamke mapema afanye kazi. Hata sasa asipoamka mapema na mama tayari maneno yanaanza. Unaona? Basi kila siku maneno maneno hivyo, ugomvi ugomvi. Mwisho wa siku mpaka mama na mkwe wananununiana kabisa. Ndani wananununiana kabisa, unaona? Sasa hiyo imetokea hiyo sasa. Bora mimi nihame pale ili niwaache wenyewe wakae, sio shida. Maana nikienda kukaa pale baada atakuwa mama mwingine. Mama kwambia mke wafai huko. Muache hizo nini, umeona? Maana maneno yale upivu wafai. Analala mpaka saa 2 sasa inakuwa ni shida. Kosa ilikuwa ni ya wazazi hapo, alikuwa ndio wachokozi ama mke ndio alikuwa mchokozi? Unajua mzazi kama mzazi ana mambo mengi, umeona? Huyu ni mkwe wake, lazima akiamka asubuhi afanye kazi nini. Sasa naye anachoka, unajua amhudumie mume wake. Wazazi sina wahudumia kaolewa na watu wangapi? Kuna tatizo kubwa ambalo watu hawatambui. Yaani ukiangalia kwa mfano si mijitu inatoka bara huko. Kwani ndio kuna matatizo hayo. Kuna mazingira mengine kwa wazazi kama wazazi wenyewe. Unaoa wanakuambia njoo nyumbani, sababu nyumba hapa kubwa. Njoo nyumbani ukae na mke wako hapa mbona. Hawezi ukaambia kapange, sababu nyumba ya bure ipo. Labda na nyumba kubwa afanye nyingine ndogo, kaa hapa. Kama mzazi kakwambia uje ukae, uwezi ukataa sababu ni mzazi wako. Kuna mnyima uhuru yule mke wako, sababu mke wako anapokaa kukweni, sasa kama kwetu si kusini kwa mara nyingi mkwe na mke wako hawezi kuwa jirani, unabidi umpite pembeni. Yani sababu ya nini? Na kwa mke wako si mtu wa kukaribia na kabiana kuongea maneno ya heshima wakati mwenye anasikia. Kwa hiyo ile uhuru ule kwanza unamnyima yule mke wako, kwamba anashinda kujitawala. Sababu kuoa ni lazima ujipange, unajiandaa ndio naoa. Unatoka pale nyumbani na kuna sehemu nyingine. Lakini kama hujajipanga huwezi kutoka nyumbani. Kama mtu umeshakuwa na umejiona unahitaji kuoa, ni vema tu ukajipanga na ukaoa, ukaenda kuishi tu mbali na wazazi. Au la, kama nyumba ipo kubwa nzuri, wazazi wakamwambia tu wewe usiende kupanga, njoo hapa ukae na mkeo, mtengeneze familia, unaweza ukakaa. Lakini ni vizuri ukaepukana na familia, ukaenda tu kukaa sehemu nyingine tofauti na wazazi. Tufurahi, tucheke, tuongeze vitamini, tuongeze afya yetu. Twende tukafurahi. Mda mrefu nilikuwa na kijana gani nitampata mwaminifu. Hizi bwana unavyoziona hapa, hizi tofali zina miaka 8 hapa. Tumejenga na maji ya baharini pale, unaona? Sasa mura, unajua nikwambia nini report? Ndio. Unajua pale kati nitengeneza vile, ningetakiwa unaongeza tena kitoke dini kutengenezeka jiko kazuri. Maana anza kuchukua tofali wewe jenga kule. Ah basi sawa mura, mimi napeleka kule. Basi haina tatizo. Ah mzee. Kuni mjalada gani hapa? Si unajua mwanao nimetoka Zanzibar juzi kuchukua maji. Sasa ngoja. Kwani wewe huwezi kusema Kiswahili ya Kimasai? Nimesahau rafuzi ya kinaniko hapa. Kuni mjalada gani sema? Hizi tofali nimeona zimekaa sana. Kundi kwa nataka hizi tofali achukue bwana amtengeneze. Sio mimi ndo kwa kuoa mwanao, kwa mtengeneze jiko mke wangu. Weka nini? Jiko pale atengeneze jiko mke wangu ajili ya kupika. Nani anasema hiyo maneno? Mzee bwana huyu anajenga tu. Kwani kuna tatizo gani? Kwa vijana. Baba. Wewe si ndio fundi? Mimi ndiye fundi. Nisubiri hapo. Sasa sikiliza. Unapoanza kujenga kule utengeneze kitu fulani kinacho open space, yani kikubwa kubwa. Fundi. Sasa wewe nataka mwanangu. Simkuja hapa. Bafu. Ni acha ni wewe ni oa hapa sisemi ni nyama sana. Bwana ndio nini za kunifukuza fundi wangu? Unaolea kwangu alafu ni ujenge na nyumba yangu bobo ufunje. Wahenga wanasemaje? Ole wake anitupa ledi wa mkulima na kusamini sabufa. Maana kaa ukijua lazima utakufa. Aya, tunaweza furahi mada yetu inaendelea kama kawaida. Kwa ndoa za sasa hivi. Sisi vijana. Kweli haipaswi kabisa kuwa na wazazi wako, kulingana na sisi matamshi yetu, tabia zetu, wanawake na watu tulikuwa nao sasa hivi nao jinsi wanazao zilivyo. Inawezekana ukakofishana tu na mamako kidogo, na wewe upo uto fly kuona mkeo na mamako wanazozana. Si kweli, si kama mtu atofly kweli. Unaona niko kwa nasema ndoa sio msiba, usipenda kuja ghafla. Ndoa unajipanga,
Unaona bwana. Kama unajipanga lazima una makazi yako. Kuna baadhi ya mahitaji mkeo kumletea, akala mwanamke anahitaji kupendeza. Kila siku anataka aonekane mpya. Unaona? Sasa kile kitendo cha kumletea ile mahitaji huku unamwacha mama mzazi akaja na mmewe. Unaona? Lazima itamuuma. Kwa nini mwanamke mwanangu anamletea nani mkewe anapendeza, kwa nini mimi asiniletee? Kwa ufupi wanawake ni pressure. Wedi waidi. Yaani ni kwamba hivi inatakiwa akili ya mwanamke. Unavyosema hata hilo usibu anakaa huko kwa mama huko nini? Mwanamke anatoka control. Mimi kulikuwa na rafiki yangu labda tunatoka chuo kazini tunaenda baa labda tunakunywa mbili tatu. Tukawa tunamshangara kila siku analazimisha tumsindikize nyumbani kwake. Kwa nini? Sasa siku moja tukahidi sawa. Tukasema no, leo tusindikize. Tumefika pale, tumekaa pembeni, tumejificha. Akafika, naona anatoa teni, anapicha chini ya mlango na imagine nyumbani kwake. Anatoa shingefu. Eh, ndio anafunguliwa mlango. Yaani ni weakness kuna mama yake. Eh, yaani tukashangaa. Tukifika shemeji, anafungua mlango, kumbe ni tunampa ruhusa ya kuingia ndani. Siku moja tukasema no, tusindikize. Ni kweli tumehidi somewhere akati mmehidi somewhere. Hata vitabu vimeandikwa. Kwa hiyo unakuta mambo mengi hata atakikaa pale usiku kwa baba mko nini? Akili yako mwanaume ndio inabidi. Ni kweli cheze sana. Ende bwana hii kitu inanifusa sana ile. Ni jamani, yani tu story ambayo inaonyesha kabisa kila pala lazima kuwe na kiongozi. Sasa hapa inaonekana kiongozi alikuwa mwanamke. Ndio maana. Na anatoa sheria ya boma. Kamba kama anichelewa masaa mawili alishiriki. Chelewa mmoja akali. Lazima ukulize chini ya mlango. Kama una hiyo kuja na rafiki zako ili kulegeza mashati. Sasa uyu umo ndani marafiki wakiondoka kitu gani kinatokea? Nako sitatembea. Na hapo kuna kitu ambacho pia nikijua. Wanasema kwamba ukiolea pale nyumbani, kuna mmoja anasema mama akiona unahudumia tu mke wako namletea kitu na merenyeta, mama anasema kwa nini mimi siletewe? Ni kawaida lakini sasa naye na baba naye si kila mtu abebe jukumu. Lakini mama ana kawaida anakuwa na mtoto wake na wivu na mtoto wake wa kiume sijui kwa nini. Anasema pale wakati yeye ana mzee yake pale badala mzee abebe jukumu yake na mimi nibebe jukumu ya watu wake. Masai kuna watu wengine wako pale na kungoja waambie. Naona wanamesa mate tu. Tupo hoja yako hapa kwenye kurasa yetu ya Facebook na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi utaona ramani yetu tunaweka hapo. Kila siku tunakumbusha wewe. Ehe, na ule wakati wa basketball umekuja kwa hiyo tunataka tukaangalie basketball. Uhali gani mwana minibus? Karibu kwenye minibus bus pops na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu jana nasema, je, uzito wa adhabu unaendana na makosa? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania. Utakuta mtu anapiga adhabu kwa kufanya kosa kubwa na pewa adhabu ndogo. Utakuta mtu aliyebeba milioni na watu wake serikalini. Kesi inachukuliwa kawaida tu. Utakuta kesi zetu ndogo ndogo za mtaani hizi, labda mtu kaiba kuku. Umeona? Kafikishwa mahakamani na hukumiwa vibaya sana. Na zinatekelezwa. Ila kesi za wakubwa huko unakuta fisadi anahukumiwa hukumu ndogo na unakuta anaimaliza tu vizuri. Baada hiyo basi kitu gani kinaendelea? Sasa nakumbusha tena. Kwa wale ambao mnatembelea mitandao ya kijamii unaingia YouTube unaandika Minibus Tanzania ili uweze kuona kipindi chetu. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza tunasema Minibus toa hoja.